nakutana na mwanaharakati wa kike ambaye yeye ni mtu wa kuhangaika tu, ni mtu wa kujifananisha na Zainabul Ghazali. Hana hijabu ya kisheria, hana dini anayojua, bali anaweza akasimama mbele ya wanaume akazungumza akaropokwa. Na hawa wapo leo katika jamii. Kuna baadhi ya wanawake wanajifanya wao ni walinganizi. Baadhi ya wanawake wamedhihiri hasa Dar es Salaam na Zanzibar pia wapo, wanajifanya wao ni walinganizi na kusimama mbele za watu wakazungumza baadhi ya mambo ya ndoa au baadhi ya mambo ya kiharakati, nyuso wazi, na wengine wakajipura na mfano wa hayo. Hii sio kazi yao katika sura hiyo wanakwenda nayo, na huu ni ikhwani kuwafanya kwamba wanawake wana mshiraka katika jambo hili. Si mmoja alikuwa anasema mnatufanyia mfumo dume katika dini? Maana yake yale alikuwa kuzungumza mbele za wanaume anashindwa kwa sababu hapoi nafasi, kwa hiyo anaona kwamba wanaume wanaleta mfumo dume katika dini, kwa sababu wanawake wana haki ya kuzungumza popote na eneo lolote. Lakini haya yamesababishwa na hawa wanaume, baadhi yao yale mapenzi yamekithiri juu yao mpaka wanawake wale wakatoka katika taa. Harakati gani ya mwanamke akasimama akazungumza, halafu zile sauti, halafu yale mawaidha, zile picha ikawa zinenea kwa watu wote? Mke wa mtu mwingine kajipurapura au kavaavaa, anazungumza, anacheka, anatoa maneno, anamshahisia. Alokuambia dini hiyo katika utaratibu huo, da'wa hiyo, wewe mwanamke ni nani usiyekaa ndani ukazaa ukaleta waumini wewe? Lakini watu hawana barizi, wameshughulishwa wanawake hawa, wamejazana siku hizi. Aisha alikuwa anafanya hivi radhiallahu anha. Masaba sio wakitoka wakaenda kumuuliza Aisha, na yule ni ummul mu'minina, na wanamuuliza katika hijabu ya kisheria. Anakuja mtu anazungumza mbele za watu, halafu wengine wanavaa ovyo ovyo kabisa, kama wapiga maulidi wale, halafu anasema anazungumza dini ya Allah. Dini ya Allah anaizungumza hivyo? Na mumeo amekuruhusu ulifanye hilo? Aina alghira, wivu kwapi? Na kuonekana kwamba hii ni sehemu, hii ni sehemu ya dini, ni sehemu ya mauidha. Nasema mwanamke haya anawafunza na wafunzi wako pembeni, kwa lazima mjirikodi mkoonekana sura zenu. Yani wanazungumza mambo mengine ya aibu kabisa. Hivyo huu Uislamu mambo gani anatufanyia? Halafu waume zao wako wapi? Hawa waume zao wako wapi? Kwa hiyo katika Uislamu hakuna utaratibu huu. Tazama Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, yela mwanamke moja limetajwa, moja tu, Maryam. Qur'ani imekuja, Uislamu umekuja kumhifadhi mwanamke. Maana wengine wakuambia habari hizi, watakwambia yeye bwana hamjasoma vizuri. Kwanza alikuwa hashiriki katika vita, walikuwa kipambana hivyo. Walikuwa kipambana hivyo ambavyo nyinyi mnataka. Halafu Mtume sali aliwaambia jihadi yao ni ipi? Na walitajiwa mambo yao. Lakini hii ni kusuru katika kuifahamu dini na kuiga baadhi ya rumuzi za watu wa bid'a. Kubwa hawa ukitizama wanamwiga Zainabul Ghazali. Kaini msomeshe wanawake. Wanawake wingi leo hawajui dini yao. Ilikuwa hapa tarajiwe wapatikane watu wa kuwafunza tahara, wa kuwafunza dini ya kweli isiyokuwa ya ushirikina, wakaacha kwenda kwa waganga. Ni mnakuja mnawafundisha watu mambo vichekesho tu. Vichekesho, upumbavu, udakudaku. Hapo mnazungumza mbele za watu ya nini sasa? Ushakunaku nazungumza mbele za watu nini? Allah antia hasira wanawake. Lakini tatizo hili, yani kuna baadhi ya wanawake wana kazi zao, wanaenda maofisini, sijui wanaenda wapi, halafu hawa ndio wanajifanya wao wanaijua dini sana, wana maendeleo sana, na kuwapiga vita wale wanawake walio kama majumbani ndani, wakaamua kujihifadhi na kufanyia kazi aya ya Allah, wakarna fi buyutikunna. Nasema hataki mambo ya goalkeeper. Sisi mwanamke anasimama, tunataka wanawake wawe makadhi wanaozesha. Damu ya Juma wewe vipi? Anuna niko sha vyombo hujamaliza nyumbani, nataka mambo haya. Kindo hali hizi sasa. Kuna wanawake wale maamira maamira wale, kuna vijana jike vile vipo maamira maamira hivi, yani yeye ni mtu wa kuhangaika tu.
akamwambia mimi mume wangu atoe wake wanne anataka kwa sababu kae tindani. Si kama labda una kidini hapo wewe huna ukaaji wa ndani. Sasa hawa ndio wenye kuharibu jamii. Hawa walozuka hivi. Hawa ndio wenye kuharibu jamii. Wanaona kama wanafanya harakati kumbe wanaharibu. Wallahi kuharibu kauli kubwa kuliko kutengeza. Si mkae majumbani na kama mnasomesha simsomeshe katika utaratibu wa kike katika Uislamu. Kina Aisha alikuwa hivi, kina Ummu Salama alikuwa hivi. Sio alikuwa wakiwasaidia wame zao katika taa na katika khairi na katika malezi. Tunakuja ajidhihirisha au wasema kuna mfumo dume bwana. Ni mnanjazi na usumbua. Na shuhura. Alafu lazima mjirekodi katika sura hiyo. Watu wakuoneni. Wengine walikuwa wanavaa nikabu mpaka sasa hivi wanaanza kuvipandisha.